maji madogo, maji madogo. Sasa ni msimu mpya Kibatini, mitaa inaongea, mitaa imekubali kwamba Kibati cha Uruguai ni nambari moja. This skater, we with you. Dash come out, jamani, we with you. Wetu party, we with you. Soma na kuchapa, jamani, we with you. Mwendo, kwa confidence, double double. Yani, nguvu nguvu mpya, mbinu mpya na mtazamo mpya. Style ni ile ile. Redioni, Kideoni, Magic FM na Channel 10 Plus kuwaletea mpango mzima wa burudani na maisha ya uswahilini kwa kina. Costa Bell za kichwa, kazi moja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Kibati cha Uruguai live kila siku Jumana Jumamosi saa 3 mpaka saa 5 kamili usiku Magic FM na Channel 10 Plus. Kipindi hiki kinapewa nguvu na Double Kiki. Double Kiki Portable Cane Spirit. Dada, samani, nomba Double Kiki ya. Ehe. Oe, mwanangu we, mi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Aha. Nikiitwa na bosi woga, yani juzi kati nimeingia toilet. Ha, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Maduda hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa Double Kiki. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu double. Kujiamini double. Wewe unioni mimi? Double Kiki Portable Can Spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double Kiki inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu nguvu mpango mzima. Ukimwona wife tumwambie neno double. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Eyo eyo wanangu inakuwa. Yes, mimi naitwa Maki Zube. Sasa hivi na ma AKA kibao tu ya kwenda, au sio bwana? Wananiita Maki Zube piga goma eh. Wananiita Maki Zube mjumbe, ndio ila la mwisho kabisa. Ni hili la baba mchungaji, ila nini? Sio hichi kilichonileta hapa. Mimi nilikuwa nataka kushare na nyinyi wasanii chipukizi. Je, una kipaji cha kuimba muziki huu wa Singeli na aujui utatoboa vipi? Yule mwokozi na mkombozi wa muziki huu wa Singeli ametufikia. Singeli Kipaji inaanzia tarehe 26 mwezi wa 2 mwaka 2023 katika ukumbi wa Makutano Lounge Mkulanga. Usisahau kuchukua fomu yako katika vituo tajwa. Hey, bwana, kama una kipaji unasubiri nini? Kwa mfano mnyamwezi wangu unasubiria nini? Hey, bwana, Mkulanga, kama unavyoona tarehe ni hiyo hapo, tarehe 26 kama unavyoiona. Yeah. Kwa hiyo sasa fomu zipo za kutosha. Ndiyo. Na kama fomu ziko za kutosha, yeah. Lakini kipiga mesa kwamba unajua tamasha hili limedhaminiwa. Ndiyo. Sawa na Double Kiki Portable Kinspirity sambamba na Tustaka Osh ya Kigamboni. Yeah. Bwana, Double Kiki tunapozungumzia ni kinywaji pekee kabisa. Ndiyo. Kinywaji ambacho pia hata Sharo machozi hapa kakigusa kidogo mwanangu. Umekisikia mwanangu? Nakiwasha. Nishakunywa nusu, yani nimepewa kisima. Na bado uko vizuri. Na bado niko vizuri. Yani msuka kama wote, sio? Double Kiki. Ina kitu. Bwana, Double Kiki inapatikana. Double Kiki inapatikana nchi nzima. Yeah. Tuzungumzie maana yake Tanzania.